Okay, hii leo katika mitandao ya Instagram Willy Paul ameshangaza watu baada ya kutamka matusi katika ngoma lake ambao amelitoa muda mfupi siku ya leo, na anasema ilimkosti pesa nyingi. So ametoa matusi na karibia kwenda kulia kwa sababu ya ngoma hiyo, na ni kwa mtu ambaye ninafahamika ni producer mmoja ambaye amesababisha hayo yote paka Willy Paul akatamka matusi hayo. So tukiregea nyuma kulikuwa na vita kati ya Willy Paul na msanii anayejulikana kama iLogos. iLogos ni msanii wa ngambo ambayo fanbase yake kubwa ya kufanya mziki inapatikana Kenya. So iLogos walileta shida na Willy Paul, na katika goma la ambalo limetoka juzi kwa jina ya Kolabo, so alileta shida ya malipo iLogos na Willy Paul, na iLogos akakatalia ngoma hiyo na kumshtaki Willy Paul kwa kumuibia ngoma hiyo na kutokubaliana katika malipo, na kwenda Willy Paul kubaniwa nyimbo hiyo na kutolewa katika YouTube. So iLogos anamdai Willy Paul 180,000 Kenyan shillings, yani hiyo ni pesa nyingi ukizigeuza katika pesa za Tanzania. So hiyo ndo pesa iLogos anamdai Willy Paul. So Willy Paul ni kama haizi toa pesa hiyo, na imemkera sana kwa sababu ameenda loss kubwa katika project yake ambayo ameifanya, ameitoa na kwa sasa haifanyi vizuri. So leo ameonekana katika studio akimtolea producer huyo maneno machafu na kuongea jinsi alivyotoka upande wa ghetto hivi, life ya kuhustle na kuja kimziki paka sahii alivyo, then mtu anakuja anakumshusha. So imemuuma sana Willy Paul sana na zaidi ya sana, na hatujui vita vyao vitaelekea wapi, kwa maana walikuwa wameenda paka polisi, mambo yamekuja yamekuwa, kwa sababu ngoma alirekodi iLogos huyo producer ambaye alitoa video hiyo YouTube. Then Willy Paul akabeba wimbo huo akaenda akaufanya na Teddy B. Teddy B akagonga biti akafanya kila kitu, then wakatoa nyimbo bila kumshauri iLogos. So iLogos alifili hiyo na akasema lazima apate shares pale. So walikosa kuelewana katika mkataba huo, then iLogos ikabidi atoe wimbo huo YouTube, kwa maana yeye ndo alimrekodi Willy Paul. Hivyo iLogos ndo anadai. So Willy Paul amekataa kamwe hatatoa pesa hizo, lakini iLogos ashaamua tayari kufanya hivyo. So maneno hayo ambayo Willy Paul aliyaongea ndo haya. Yasikize kisha uache comment ya kwako, na hii ni The Wave, subscribe tuzidi kupa full updates kuhusiana na wasanii wote, stories za celebrities wote Kenya, Tanzania, East Africa. Hey guys, so finally the collabo video is out with the new audio, and as you all know kuna mjinga fulani, kuna motherfucker, kuna umbo fulani alinicost, yani you can imagine mina like nimetoka ya ghetto bla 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 kuhaso kufika kwenye nimefika like, na spendo sana kwa hii project. Alafu makaka huko inakuja project ya matendo ya